TV stations mazee siku hizi like ziko tu. Back in the day, before the emergence of social media, TV stations zilikuwa, hizo ndio zilikuwa saa ziko ndio kusema, if una get my point. Siku hizi TV stations, first of all, with the emergence of iPhones, smartphones, watu wanaaja sana na TV. Siku hizi YouTube, TikTok, Facebook, huko ndio watu wanapata most of the news, most of the breaking news. Like, we kama kuna hii smartphone, very likely hata hauna haja ya kuenda kuangalia TV. TV station mimi nasema saa hii ziko almost dead. Siku hizi kama ni movie, maze kuna Netflix, unaweza access Netflix kwa simu yako, smartphone yako. Kama ni hizi soap operas maze, unazipata hapo hivi kwa hizo streaming services. Like siku hizi sahi, TV stations ziko on the brink like of dying kabisa. Back in the day ulikuwa unapata wasanii walikuwa wanategemea TV station especially kwa kupromote nyimbo zao. Hele kunapata msanii ametoa song mpya, lazima aende mpaka Nation Center, Standard Group, hapo hivi atafute mali Royal Media iko, apeane kama ni CD yake ama cassette. But siku hizi wasanii wengi wanaja na hiyo story. Siku hizi msanii atatoa song yake apostapo kama ni kwa hizi streaming services kama SoundCloud, Reverb Nation, aeke kwa YouTube, aeke some zingine kwa TikTok kama ni tu short kidogo kidogo. Na mazi hiyo ndio njia yenye wasanii siku hizi wanajipromote. TV station back in the day, like, na hii ni one of the things that niko sure pia nyinyi mnajua. Back in the day TV stations kulikuwa na shows za music kama The Beat, kulikuwa na Straight Up, kulikuwa na hizi kama Mizizi Hits. Hizi shows zilikuwa mingi. Hizi ni show niligrow kama mimi mwenyewe nilikuwa naziona. Kulikuwa na Club One. Hizi shows ndio zilikuwa ndio kusema, like ilikuwa wewe kama msanii, song yako ikichezwa kama ni The Beat, ichezwe Club One, Kenya mzima almost ushajulikana. Kulikuwa baka na station flani ya TZ, of which ilikuwa ina air mpaka Kenya, ilikuwa inaitwa Channel 5 if mnakumbuka. Back in the day TV ilikuwa ina run since the emergence of TV, but TV ilianza ku lose value hata si haikuwa hata 2010s, cause nakumbuka social media, mimi nasema social media according to vile nimekuwa nikianalyze, social media imereach its peak let's say from 2015-16 especially hapa Kenya. 15-16 hapo social media ndio imereach its peak, cause hiyo ndio miaka yenye social media, kuna social media zingine platforms zilikam kama Snapchat, TikTok. Because from analyze from 2014 kurudi nyuma, social media zenye zilikuwa ziko juu sana sana zilikuwa ni Twitter na Facebook, YouTube pia kidogo. Na most of us wenye smartphone bado hazikuwa like accessible kwa watu wengi at that time. Na wase wengi ilikuwa kama unataka kuenda kwa Facebook, wase wengi especially hapa Kenya walikuwa lazima waende kwa cyber cafe. Watu wenye walikuwa na access Facebook through phones walikuwa na wale watu walikuwa na zile smartphone. At that time smartphones zilikuwa very expensive. So but starting from 2015-16 ukaanza kupata, watu wengi wanaanza kupata hizi smartphones. Vile wasingo ya wanaanza kupata hizi smartphones, na hizi smartphone pia zika develop speed ya internet. Ulikuwa unapata sasa hakuna haja ya kuenda cyber cafe kuangalia YouTube ama ku login on Facebook ama Twitter, zote uko nazo kwa simu. Na at that time I think hapo visa ndio hizi TVs zilianza kunini, zilianza sasa kushuka chini sasa kabisa kabisa kabisa, cause naweza kumbuka back in mid 2010s 2014-15 kulikuwa na shows fulani za TV zenye zilikuwa zina hit sana, comedy and drama shows kama Churchill,
kama The Real Housewives of Kawangware. Na that time nakumbuka kuna move fulani, some actors wa hizi shows kama Churchill na The Real Housewives, kuna wenye walijitoa kwa hizo shows. Mtu kama Njugu shalijitoa akasema yeye anaenda kuran his own thing kwa YouTube. Na that time I think yeye alipiga hesabu yake akaona yenyewe in coming years, in like 2 to 3 years, YouTube itakuwa juu sana. Like I think I'll think forward. Na at that time unapata hawa wasanii walijitoa around hapo 2014, 15, 16. Na hawa wasanii sahii ukiangalia kwa YouTube channels zao, wengi wako na following kubwa sana. Mtu kama Njugu, mtu kama Abel Mutua, ule ni mtu wako na following kubwa sana kwa channel yake tu ye mwenyewe. Na ukiangalia kipindi, like nilikufanya comparison, ukiangalia subscribers wenye wamesubscribe kwa YouTube channel ya The Real Housewives of Kawangware ni kidogo kushinda subscribers wenye wamesubscribe kwa channel semia mtu kama Abel Mutua ama Jugush, of which hawa watu wawili walikuwa kwa hiyo kipindi at that time. No, I think I'm gonna get my point. So ndio maana saa hii pia sahii ukiangalia kwa TV hatuna any kind of shows yenye unaweza sema iko kwa TV yenye like iko kubwa, especially local shows. Like sahii ukitaka kupata comedians huwezi enda kwa TV stations. Ukipata kupata like wale comedians funny kabisa huwezi enda kwa TV stations. Wote sahii wako YouTube, wote wako TikTok, wote wako Facebook. Sahii ukitry, si kama kitambo. Unajua kitambo ulikuwa unapata Monday, kuna program fulani ya Monday, kama niseme nikupatie example, Monday Citizen TV kulikuwa na Inspector Mwala, Tuesday Citizen bado kulikuwa na kitu kama Tidy, Wednesday kulikuwa pia na program za Wednesday hapo, Thursday kulikuwa na Papa Shirandula, Friday kulikuwa na Machachari, Sunday kulikuwa naenda NTV uko unapata Churchill na vitu kama hizo. But sahi hizi program, sahi watu wenye wanaranizi program sahi wana haja ya kuenda kwa TV stations. Mtu kama uko na talent na jina yako najulikana kidogo, ukianza YouTube channel yako wewe mwenyewe unapata your own followers na watu utaangalia vipindi zako. So hii ni kitu yenye it's a worrying, especially kwa watu wa media. I think imefanya pia wase wa media, hizi major media houses, au pia waanze kuturn on YouTube. Cause honestly, hii traditional TV ya kawaida hii sahi honestly inaenda ku lose following kabisa. Following sahi si lazima hata ati saa moja imefika ati uende uone Nipashe, uende uone KTN leo ama NTV jioni, si lazima. Si like back in the day, back in the 2000s, saa moja ikifika hivi, especially ukitembea around kwa mtaa, ulikuwa unapata hawa wasee, maybe mtu anauza TV mahali ameka news saa moja, watu wameja hapo crowd. Ama unapata kama nyinyi mko na TV, kama ni kwa plot yenu mko na TV na wengine wana, ikifika saa moja neighbors wote wako kwenu. Sasa hivi hivyo, sasa so long as uko na smartphone, news unaipata anytime, si lazima teo saa moja. So I think sahi imekuwa tricky. Na I'm going to do a part 2 of this because as far as social media imewa TV, there's a worrying trend here. Sababu wale actors, ukikompia wale actors walikuwa kwa TV kitambo na sahi, I think wale walikuwa kwa TV kitambo walikuwa more talented than wenye wako sahi kwa YouTube. Na I think hiyo ndio story nitaongelea on part 2 of this. Because if you wefanya tu research ya kwendo wangalie old nini programs, tuseme vitu kama Tidy za around back in 2007-8, na ukuja wangalie tu comedians wa sahi, unapata there's a big difference. Watu walikuwa kitambo nyo walikuwa nafanya, walikuwa kwa TV kitambo, ukiwa compare na wa YouTube sahi, I think wale watu wa kitambo walikuwa more talented. Kwa sahi unaweza pata mtu kwa YouTube ako na followers wengi sana, but ukitry kuangalia show yake like it's not very exciting. So hiyo ndio kitu, one of the things nitaongelea on my
part 2 of this video. So maze shukran, tuonane next time. Part 2 inatoka very soon.